Habari, karibu katika mwendelezo wa tutorial nyingine. Ni mimi Faraja Euphrates. Kitu cha kwanza, naomba kwanza usubscribe katika channel hii ili uwe unapata notification pale ambapo nakuwa naweka video au nakuwa naweka somo jipya. Sasa leo nataka tuangalie namna ya kubadili position ya ile taskbar. Hii ndo taskbar ambayo inaonyesha zile programu ambazo zinakuwa zina run katika kompyuta, kwa zinakuwa zinakaa katika hii taskbar inaitwa. Sasa kuna wakati inaweza ikawa juu, mfano kwa sasa hivi hapa ipo juu ya desktop. Kuna wakati unaweza kaweka kulia, unaweza kaweka kushoto, unaweza pia kaweka chini. Kwa kuna kushoto, chini, kulia, then na juu, at the top, bottom, top, right and left. Sasa nataka tuitoe, sasa tuibadilishe hii taskbar iende katika upande wa chini huku, isiwe huko juu kama ilivyo huko juu. Kwa hiyo hapo unaenda katika hiyo taskbar, unaweka kasa yako hapo katika hiyo taskbar, then right click, nenda katika taskbar setting. Nenda katika taskbar setting, kuna hizi option zipo: lock the taskbar, automatically hide the taskbar in desktop mode. Hii ni tunazungumzia katika Windows 10 na hizi features. Kama una Windows 7 inawezekana features zako ni tofauti na hizi hapa, lakini hapa tunazungumzia katika Windows 10. Sasa hiyo ambayo mimi naitaka ni hapa taskbar location on screen. Kwa tunaangalia location yake. Kuna location ya juu, ya chini, kushoto na kulia. Sasa hapa inaona ipo top, ndio maana inaonekana iko juu kwa sababu ipo top, iko selected katika top. Lakini ukitaka iende chini, unake utabonyeza, utaselect hapa katika hii arrow, then kuna left kama unataka ikae kushoto, kuna right kama unataka ikae kulia, na kuna bottom kama unataka ikae chini. Kwa mimi nataka ikae chini, umeona? Ukiselect bottom inakuja na kaa huku chini. Ukiselect left inakuja na kaa huku kushoto. Ukiselect right inakuja na kaa kulia. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha ile location ya taskbar katika ile screen yako au katika ile desktop. Lakini pia kuna namna nyingine ambavyo unaweza kuihide moja kwa moja automatically, hivi ndio jihide yenyewe. Utarudi hapa utakuja katika automatically hide the taskbar in desktop mode. Sasa katika Windows 10 huwa kuna mode mbili, kuna desktop mode and tablet mode. Kwa hiyo kwenye tablet mode iko automatically hidden. Lakini hapa sasa tunataka tuihide katika hii desktop. Kwa mimi hapa nipo katika desktop mode. Ukitaka sasa unaihide automatically, una check hii hapa, hii check sehemu hapo, una click hapo, then kinakuwa kiko on. Ukikiweka off, maana yake inakuwa, nadhani unaona jinsi ambavyo nikiklik on hii taskbar inakuwa ni inajihide yenyewe, yani inajipoteza yenyewe automatically, inakuwa ionekani kama hivi. Umeona kama hapa haionekani, lakini tukitaka ionekane muda wote unaiacha iko off. Sasa ukitaka ije, maanake ukipeleka kasa kama iko hidden automatically, ukitaka ionekane tena ili uweze kuangalia ni program gani ambazo zina run au kuna program gani ambazo unataka uendelee kuzi access ziwe katika taskbar, unaweka tu kasa yako, inakuwa inakuja yenyewe. Lakini ukitoa kasa inajificha, ukirudisha tena kasa inakuja. Maana kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha location ya taskbar katika screen, lakini pia kuificha automatically isiwe inaonekana au iwe inaonekana. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, uliza swali na mimi nitaleta somo kwa ajili yako. Asante sana, mimi ndugu yako Faraja Euphrates. Nifuatilie katika social media kwa jina hili hili la Faraja Euphrates, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Asante sana.